Taarifa kamili. Bunge la Kitaifa linatarajiwa kujadili na kupitisha mswada wa fedha wa mwaka huu hapo kesho. Huko hayo kitarajiwa viongozi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini wanaendelea kutoa semi zao kuhusu huku wengi wao kundradhi wakipinga mswada huo. Mariana Muli anatufungulia taarifa zetu kwa siku ya leo. Katika eneo la Pwani, viongozi wakiongozwa na gavana wa Mombasa Abdul Somad Nasir wameupinga vikali mswada wa fedha mwaka 2024-2025. Huku akitoa wito kwa viongozi wa mrengo wa ODM kushikilia mkondo huo. Nakumbuka nikisema ya kwa hakuna nchi katika dunia iliyoweza kukuzwa kwa kutoza ushuru watu wake kupita kiasi. Vile vile baadhi ya viongozi kutoka katika kaunti ya Busia wameapa kupinga mswada huo bungeni hapo kesho. Wanasema utamnyima nafasi mwananchi wa kaida kuendeleza biashara reja reja kutokana na mzigo wa ushuru. Hiyo finance bill isipite. Na wale wabunge wenzangu kule Rift Valley, Mount Kenya, Coast, huku Western, tumewamulika wote na tutawaanika kwa magazeti. Hawa watu wa media wanatusaidianga sana. Mulikeni hao na mseme huyu ndio adui wa maendeleo, adui wa mwananchi. Wakati huo askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Malindi Ruben Katite amelitaka bunge la kitaifa kufanyia marekebisho mswada huo ili ushuru unaotozwa mkate kuondolewa. Anasema kwamba kanisa litaathirika kwani hata mikate na sakramenti na divai huenda zikapanda kutokana na ushuru huo. Inasikitisha kwamba ushuru wa mkate nao pia umependekezwa kuweza kupandishwa kumaanisha bei ya mkate itaenda juu. Na la kusikitisha zaidi, kama kanisa pia tunaona ya kwamba hata mikate ile tunatumia kwa sakramenti pamoja na divai hivyo navyo vimewekewa ushuru kumaanisha itaweza kuenda juu. Hata hivyo wale wanaunga mkono kutoka bonde la ufa wanasema lazima Wakenya walipe ushuru vilivyo ndiposa serikali iweze kujidumu, wakisema watahakikisha serikali imelipa madeni kupitia ulipaji ushuru. Watu wengi wameleta a lot of misconception about finance bill, but I want to assure the nation it is for the good of the nation. We have to raise revenue so that we can run this country. Ikipitishwa tu serikali ihakikisha kwamba ile kodi itaokotwa kupitia hiyo bill, hakuna shilingi hata moja itaibiwa au itaharibiwa na mtu yote. Mariana Muli, NTV.